Tishu Jackson Mandago pamoja na washtakiwa wengine wawili walifikishwa mbele ya mahakama ya Nakuru leo kwa kusikizwa kwa kesi yao kuhusika katika sakata ya mpango wa elimu nchini Finland, na ambapo shahidi wanne na watano walijitokeza kutoa ushahidi dhidi yao. Chichi Josephine anaarifu zaidi. Shahidi wa nne na watano kufika kizimbani alikuwa Kipkemboi Tanui ambaye ni mzazi, na Jeruto aliyekuwa mkurugenzi wa hazina ya revolving fund county wa Singishu. Kulingana na shahidi wa nne, Tanui alisema alimpa mwanaye Peter Kipkemboi shilingi 1351 kati ya Juni 13 mwaka 2022 na Julai 8 mwaka 2022. Kufuatilia hiyo advance, wewe ulifanya nini? Nilipa pesa. Ulilipia nani? County government of Singishu. Alikuwa nani wako? Kijana wangu. Kwa jumla ulilipia pesa ngapi? 351,000. Hata hivyo alikiri kuwa mwanaye alimfahamisha kuwa ada yote ya muhula ilikuwa ni milioni 1.2. Walisema advert ilikuwa inasema nini? Ilikuwa scholarship, but mzazi analipa pesa. Mzazi analipa pesa? Yeah. Alikueleza kwamba anafaa lipe shilingi ngapi ya school fees? Semester moja? 1.2 million. Yeah. Kuhusu iwapo alifahamu ni kwa nini mwanaye hakwenda Finland, Tanui alikiri kuwa ni kwa sababu alikuwa hajakamilisha malipo hayo, na alikuwa mahakamani kudai 1351 kwa niaba ya mtoto wake. Are you aware kwamba condition moja, Peter hakusafiri kwa sababu hakuwa amelipa semester zote mbili? Yes. Good. Joel Ruto, aliyekuwa mkurugenzi wa hazina ya elimu, alikiri mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Peter Ndege kwamba 1400 zilitolewa kutoka katika akaunti hiyo mnamo Agosti 3 mwaka 2022 ili kununua samani, na kuongeza kuwa 1120 zilitolewa kutoka katika akaunti hiyo Oktoba 3 mwaka 2022 kuhudumia posho za wathamini wa hazina hiyo kufuatia mkutano uliofanyika tarehe hiyo hiyo. What was the money meant for the 400,000? You know this program when it was started, there was a lot of paperwork, so we discussed with the Rizbo Trasi that these documents that are here could get lost because they're very sensitive and it involves a lot of money. So we needed to buy furniture, more so the, what do you call this, the cabinet, so that we could be saving this thing. So I went there and bought furniture. Chichi, Josephine, TV 47.